Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Marafiki zangu wapendwa, watumishi wa Bwana, majazuzi wa Bwana, wapelelezi wa ndani wa Yehova, makuhani wa Bwana, manabii wa Yehova, wainjilisti, wachungaji, pamoja na wote walimu wa Injili na wanadini wote, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Happy Merry Christmas and Happy New Year. Nawatakia kusherehekea kuzuri, nawatakia fadhili mzuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ninawatakia mwaka mpya wenye mafanikio makubwa kabisa. Tambua ya kwamba yale yenye haukufanya mwaka huu, Yehova amekupangia mwaka ujao. Unabakisha masaa machache tu uwe umeingia kwenye mwaka mwingine. Unabakisha masaa machache tu uwe umebadilisha historia ya maisha yako. Kwa hivyo tambua ya kwamba historia ya maisha yako inabadilika hivi karibuni. Historia ya maisha kukaa bila ndoa inakwenda kubadilika hivi karibuni. Historia ya kukaa bila mtoto inakwenda kukamilika hivi karibuni. Waliokucheka wote wanakuja kuangukia patupu. Uliishi bila kazi, lakini muda wa kazi kufunguliwa umefika. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja kuzaliwa ndani yako. Hebu tuweze kujifundisha kitabu kitakatifu kutoka kwenye Biblia yetu, Agano Jipya, kutoka kwenye Injili ya Mtume Mathayo sura ya 2. Tutaanzia hapo tuweze kujikumbusha kama jinsi Mwokozi wetu Yesu Kristo alipofika duniani. Dunia ilitikizika, dunia ilishangaa. Wafalme hawakulala, wachawi hawakulala, wasoma nyota hawakulala. Lilikuwa ni tatizo kubwa sana kwa wanadamu waliokuwepo enzi zile. Walishangaa sana, wakakosa kuelewa Maria ametuletea nini duniani. Ilikuwa ni kushangaza sana. Mioyo zilikuwa zinapiga gonde, lakini muda wote Yehova alizidi kufanya mipango zake, na wengi walipinga, lakini yaliyopingika haikuwezekana. Yaliyokuwa ya Yehova yalikuwa mashindi. Tuzame kwenye Biblia yetu takatifu, mimi pamoja na wewe kiroho, tuangalie kama jinsi mambo yalivyokuwa katika zile enzi. Hebu tuangalie kwenye Injili ya Mathayo sura ya 2 kuanzia penyewe. Nasema ya kwamba wageni kutoka mashariki